kukasirisha. Hii mambo yako mimi asilewi hata. Kila dakika ni pesa, pesa, pesa. Bwana mbona kitu kingine ya kuongelelea? What are you saying? Pesa, pesa kila wakati. Wewe unafikiri pesa inatafutangwa na wewe uliwaitafuta pesa pesa siku moja? Chae! Kila wakati ni pesa, pesa. Funke! Siku moja uliwaitafuta. Kwani mtoto hata unipi hata sahi una heshima? Kila wakati unanifugata si hapa si pale. Pesa, pesa kila wakati. Sababu mimi ni mjomba wako. Imekuwa kila siku ni pesa. Unaniomba pesa. Hey! Mtoto. Sitagusha pesa, pesa, pesa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nimekutisha mia. Hii imeenda. Hata nimechoka na wewe. Leens. Tangu hii pesa ingeuzwe. Continue. Pesa imekuwa hata inanishangaza. Saa hii hata sijui nitafanya nini mimi. Pesa imekuwa personal saa hii. Hata nashindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi. Mimi yenye nakuomba ni mimi. Chae. Mambo ya pesa. Mimi hata kufika hapo. Mimi nimekufa moyo. Jesus is Lord. Niache tu niende. Wewe mend. Wewe ndo mend. Niache. So nipi yo mia. So unaenda na yo mia unipi. Anko. Anko. Oh my God. Leens, ano nalia? Nyangongo amekufa. Oh my God. Nyangongo yako amekufa. Mbambia akasema amekufa roho. Ah. Sasa roho ndo inakufanya ulie. Nasema tangu pesa zitoro anyana ni kupotea tu azita kusimama. Hey! Who did this to us? Confused generation.